baby. Oh, darling. Sit up. No, Bokchi. No, Shimu. Could you not? Korokai. No, look at it. Ah, I'll show you. Hey, don't worry about it. I'm going to go to the house.
Kati mwana mwenda, mwenda kutano la. Hei. Mwenda Ore nda kuhundi na nguu.
ende yo mukazi wa wo mutara ineti yawe na yacu ugo bwo yoti mbanya kindi shora nende je nende bwo kuba lika kugambe fu information lika kugambire fu yo information ugo bridget ro muto mo asibikire message ari kunya ngwenda tiyanje atman kali za kugambe aka kutino mune yacu ato rudi mukadi yako yaya bi araba kwasi chuma nene You wish you were a man. No, I said, what am I not going to do? I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house
Hatiwe, akashara mu ya stasika mumu keipu. Na wewe wako ya atari, zemani wa anjeni wa shwiru. Hata nyo wa anjeni wa shwiru. Awa wana tujirengo mwazi wa kugeine mwa keipu rushi. Kana mwara karaka wa samge ishano niko kawa gulichi. Ona shi we, na ngogu Jacksoni, mwa keipu. Yugenda mumanyi bacecegereza arije umurebe yabatireyo rucana niga tujende yaje mwihira yo gawe umanyo ngo wazarira busha amageza gara twitwe niga tujende umuntu akatujende niwe bikakwikaho biri bwo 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 kirwo ngende wo mwiru Ninga kashara umukazi wa yebisi ico kubanza umutabane we ashuri hatu mwana aza ndwenyine ndwonkanwa ndwenyine wo bitu mwana mutama wa kozereci ubuturya ashwirwe ashuri bitu mwana na ashwirwe ni mukamwa kwisaba mutama wa yakire kushwirwe uri kwa kwiga ashe mu mutama tutahana wone imana na nyina Aro kusuru kwa kura chira aho Mwe nungu chika Mwana tukwa sisi niga Nyenzire na rubarema Tua mshanga ya ho Wale nungu chitana Echina arewa tuko mwena ba argani Yogya baresi Kasi mchuchu Mwe mwe mwasha gani Mwe inakaka waza kuwa wa Mwe mwe manyesi ya Mwe mwe jova Jova evi ntikibi ya mwe Echo kwanza ogongana na wanyo mteka tekatishana Kwa kashumazi mabisho vire Ukundu kumanya na tuendera na ati na wanyo basika una ashuru na wanyo na wanyo kani mo harawan kani mo mheresa wanda majeshi cho chirjeri kasi na anya na nyewe na wanyo ngana jo teka teka tisha na nyewe tino koko waje ina kau kumkebi la bora bora yu mana ni chita wana chanzi ni kau konga wata chivere na kwa tirizi takasha wana wewe harufa tirizi ati nyewe kwa wata kwa tirizi taka kumumba wana shika no shoka mshume saya hesa pamoja na kahesa Kuya wewe kama dami ni chizwe chali. Ino mwisha kujaya na krimi ngumu mwana kama mungu. Kuya kama mtawa na wanyo. Hata katao. Mtawa na wanyo. Fakti ya atara mkunzi. Umusha kuma na harwati ila na harwati ila. Ya ajila. Mungu maze kwe cheweza. Aine na mungu cheweza. Ahu amagarama na jibu mwana mwana. Sika kuwa ajaza. Mungu cha panji. So nijo misiga za. Na maana michi wakata na botuwa chesi. Kwa maana. Umuchi mabai na masiga za kamunana. Hati yu musiga za katawu ya kumunamu isharashara. Umuchi na wea jirachi. Ya kwa te umuchi na. Kwa teka teka mini pi. Kwa tia wakini kwa ila takwe siga. Kuya wicha chise kurete vizu mungu. Umuchi mwaloko shanga. Umutawa na wazatari. Ia kwa azamu karumu kei. Kuna azamu kumwako kutuwa nitugani. Nyenda. Mwenu mkazo wani. Kwa mwena nitugani. Mwenu mbuda. Kwa mashiru mwa sika zi. Echikutuma na kusharene. Kanodele kei kaka na ujikunda. Echikutuma na kuyo. Minga inu kwa hata kaka senda tiye. Mkazo kwa mwena nitugani. Ya terishti ya teru mtu. Ya ra. Mwena nini kwa no. Kwa mwana wani. Kwa mwena kwezi. Kwa mwena kwezi. Kwa mwena kwezi. Kwa mwena kwezi.
Okaweza, aha, kazi mukao, skafu uchiro wa mukaiku. Ona mwepa chile. Kwa kama ana mwese firaba zaina, mtu wachimesi gama nyatu na mwungu. Yenangona mwungu mwunga chime. Tiku ya basi, nangona antumwe, tulikoti. Ha, alawara ajisho, mwungu kuna kwenye mtu. Kwa tuchika, tuwa sema. Numanya, tu kau biok zana, nampu biok shule, biok sagat berkemu. Abang tu versi asal numang hati, ensefir itu manja cilumu somu. Mana warat kau? Nampak kasma kur nampu buka tu macam nampi akaya buka. Nampu buka nampu. Nampu pada buka buat jomeria. Iwe iwe buat. Abgin, abasigas batu. Abgin cakap kasma kur, barakunda ngu, batasken ingashi, bakwane obuk sigas buat. Kau syarat jisma cibireo. Mwana bashija munyuka nabyo bisukaniye dukira kuvugana kansara. Abashija nabo bonkabiye nabakazi babugira tubakizire ki? Tubakizire business kaba business. So kuba kwabwana butobo butina cyo gukora. Yawe kabura ubona mu katari y'igitishe mara kushobire. Mwana yabarye kinanka yinde kira muziro kushobire. Cyane ngagambe. Maze konka de kabura. Mata ne bintu bibwire gusha. Side zone. Ne bintu binje bwo kutuma umukikuru nafye umwana muto. Ninga shoma na ya shulumu tukupu, hicho kubanz. Obiro kwa manar baje na ba shoma, ba shoma kwa shoma, kwa kuga invoice tukewaru kujarachi, tukewaru kukur. Angu kumemur motel. Omana chonde hicho kwa chambura, oshanga se ya nak. Achonde hicho kwa chambura. Bas, achitomru ya tomera, na hau ya shudero ya shanga kanya kasa ni senta zanje, ni ne chamshana ni ne chachuro ni ne ju. Aruna ni chakusa kura chijarachi chungura. Echo na chone shonga yukuba. Nenisho shonga ya kabiri. Omwana. Nubajirangu umwa akatikiru baka chirikabisi. Kwa mwana wanja kashishwa nina. Nitule. Mwaka waza mwukufu waza. Jove. Tukulichi. Tukulichi. Yowana kwa mabizichi. Nyona anijangwa chirikishe kutu ya amba. Omwana ogo kwena mwumuhemu. Abuku bahatu kwa yasi sikiri. Na ninjirangu kore nosho, kore kwa mshomiru nji. Ningu manga sikatuwelela noshoma, lewe mshomesa. Kore lewe mshomesa, mwikogo mwana mutaya iroko mshange. Na wana nogu mshomina. Njirana kwa polisi. Ai, ikani mwena kureto mzumu. Kutawa kwa njiramaganya. Kore silembira kwa mshomina. Nyona anyezo kumana, tumute mchikomi. Amare mwende sane. Echome chiku ya amba, uwekiru mwamuinu na chumumu ya inaza kushaka mwabasile. Bajezi ba mwenye samaji zaga taruku yangu. Mwenye kanyo china ni mbashaba. Ogo mwana mjende muike. Ufuna mshomesa uweka uwa weka nisa. Uwa weka nisa. Tirazi jolio mnye katuru chumweji. Ufuna mshomesa uweka nisa. Na wafangu. Na uweka nisa. Aha. Hatu mjende museyo. Mugambiru mwana mutaya ire. Kumura mutaya ire. Mwere kikubiaru mwiji zirechi. Bifiri. Mwere kandu ni uwe tibendera. Mwana kwari shumuru ondele chokora. Aku kwa nuru abana nwa shoma yemer mwebura. Kwa hiyo jeka kusile sakuwa. Aza na mwa ya yanga kwa muna mbule mbo. Abana yu kwa mbeleke. Manyiko tibu kuyamba bantu. Echukuro mwana nwa mkwa tampora. Omwejesa. Omwereke chivecha amu. Kwa hiyo ujiyo kajaka nwa kwa mpanja. Unosa ule ya tebe. Shikani chiza kumwe hane. Aza na mwa ya yanga kwa mbeleke. Kwa shangene chicho kutuwa kara chocha mre tire nusumu. Mwana kwa wana wati kumanga wa chichete mbabazi. So mukwata karmikasi mukaromka, umma na kumekan. Mukaromka yokuwa hizi. Mukaromka ambira. Mshuma wa munde tira chura kwa ajira mshamba ni kumkanyo. Aiyo, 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 aiyo